ini cara Senda itu, sekonsi. Kumaanisha kwa kiapo cha ndoa, je, utampenda, utamtunza, utamfariji na kumlinda, na ukiachana na wengine wote utakuwa mwaminifu kwa Kristi Zawadi Karisha maadamu wote mnaishi ndivyo litakavyofanya. Amenasema mwenyewe. Acha kusikia, acha kusikia huko pengine, pengine kuna tofauti. Haya, haya. Je, Kristi Zawadi Karisa, utamchukua Charo